This year, we are fortunate, Your Excellency, we will not have a lot of presidential candidates kuja kutusumbua watu wengi kusema nataka kuwa president na hata kwake nyumbani sufuria hana. Sasa wakati huu farasi ni mbili peke yake, ukiona ingine ya tatu itakuwa punda. On behalf of the entire general membership of the Central Organization of Trade Union, Your Excellency, our special thanks and attention and recognition.